hadi ndio ile manzi yangu sawa. Mm-hmm. Toa simu, mm-hmm, unirecord manzi leo ni ile siku na propose msi. Hai, unataka propose leo? Yes, twende, twende unipeleke. Niko kwa shani huyu. Manzi ni yeye, manzi toa ni record msi. Hi babe. Manzi. Eh, bufunga macho kidogo niko na surprise yako. Manzi. Buda, Buda, kwa tumeongeanga aje, hakuna kusim. Ni huko na ujinga hivo. Na simp nini, simi na dai kumuwa. Mani kwa tumeagree aje, tunawa tukio 25 years. 25. Mbono na simp? Mazi. 25. Manzi lakini ujuna kosea. Mani usirudie. Mazi. Usirudie. Usaina back into my senses, yeah, Mazi. Real men don't simp. We die like real men. Manze. Na, ati ni, eti na propose. Kwa, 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 delete your video. Kwa, na mimi.